Tuambiwa kuna bwana mmoja katika zunguka zunguka zake baadhi ya miji, alipitia mahali akaona kaburi. Le kaburi limeandikwa rajulun miski, mtu mwenye kunuka harufu ya miski. Basi aliangalia kaburi kisha akaulizia watu, huyu bwana mbona kaburi lake limeandikwa rajulun miski, mtu anukao harufu za miski? Akaambia huyu bwana ilikuwa na biashara ya kuuza nguo, wale mabroka labda kwa lugha za leo, ana nguo mfuko wake, ataweka nguo pale ndani, madera, majinzi, fulana, nguo za kila sampuli, kisha huzunguka mitaani kuzungusha zile nguo zake, ndio biashara yake na ndio inayompalisha la siku. Zunguka pale, gonge gonge mlango, gonge kwa yule, gonge kwa yule, mwenye kutoa atatoa, mwenye kumwambia ndio kesho njoo, mwenye kumwambia sina nipite mwisho wa mwezi, namna kama biashara zinavyokuwa. Basi tuambie huyu bwana katika pita pita zake, siku moja alipita kwenye nyumba ya mwanamke, mwanamke mzuri, si mwanamke tu, mwanamke mzuri. Maana kuna wanawake wengine ukiwaangalia sura zao sawa sawa na mwanamume, ana sura yake nzito. Yaani lau utaambiwa huyu mwanamke muoe na tutakupa na pesa, pesa kukataa. Kwa namna ule ubaya wake, yani umlele sura yake ilivyo, hutaki hata kumuoa pamoja na kwamba upewe na pesa juu. Bwana mke huyu, utatoa mahari na una milioni mbili juu. Ah bwana sitaki. Mwanamke ni huyu. Sasa amepitia mwanamke na biashara yake ya nguo, mwanamke mzuri. Yule bwana akaingia ndani, karibu bwana nitakumwa nguo, nitolee nitague. Yule bwana akatoa nguo zake, ile bibi akachagua chagua nguo, amependa hii. Amependa hii, lakini sasa malipo yako bwana si senti leo. Ehe. Malipo yako ni malipo yangu nini? Malipo yako mimi mwenyewe. Yule mama akafunga mlango na ndani. Hapa choice ni mbili. Ima ukubali ufanye na mimi nitakacho, utoke kwa amani. Au unikatalie, nipige kelele za mtu atakunibaka. Na hapa mimi ni mtu akija tu hata kuamini kwamba wewe ndo mkweli. Yule bwana akafikiria la kufanya, nitafanyaje kujitoa katika hii hali. Kamba basi nimekubali, lakini naomba unionyeshe choo, manake angalau nikaoge, na jasho jasho ninazunguka zunguka mtaani huko, jasho jingi. Na hii hali na jasho haviendani. Choo kile pale. Mama akamfungulia choo, choo kizuri, nyumba ya nafasi. Yule bwana akaingia chooni, akipoingia chooni, ya Rabbi nifanyeje niondokane na hii hali leo. Basi yule bwana alifanya haja kubwa. Alipomaliza ile haja yake akatoa, anaanza kujipaka paka. Ile ile haja yake. Akajipaka paka mwili mzima. Amwambia, Rabbi nayafanya haya ili nijiepushe na hili ambalo kwamba huyu mwanamke leo yaniamrisha kulifanya. Kisha akatoka mbele yule mwanamke, wakati mwili mzima amejipaka za paka za haja zake, mwambia, mimi niko tayari sasa, njoo. Mwanamke, kumbe mimi nalika chizi hapa ndani ya nyumba. Haya, toa mizigo yako, toka. Basi wakati yotoka, ya Rabbi nimeyafanya haya mimi kwa ajili ya kuepukana na maasiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimbadilishia ile harufu ya haja yake, akawa yonuka miski kuanzia ile siku. Kila atakapopita hunuka harufu mzuri. Ile harufu ya choo Mwenyezi Mungu akaibadilisha pale kwa pale. Kaonukia vizuri. Siku alipokufa, alipozikwa, kaburini kuandikwa rajulun miski, mtu anayenuka harufu za miski. Nini kilichomfikisha hapo? Da'atuhum ra'ah, alimtaka mwanamke dhatu mansibin wa jamal, mwanamke wanachake, mwanamke ni mzuri. Akasema, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni katika watu ambao kwamba watakipata kivuli cha arshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiweza wewe ukataka kuwa na mwanamke kisha ukamwambia bana hapana, kiwa ni khairi sawa,